ina faida gani mikutano? Je, inaleta matokeo ambayo yanatarajiwa katika kuwafanya watu waje kwa Yesu? Kama nilivyotangulia kusema awali, matokeo ya ushuhudiaji ni bora kuliko matokeo ya mkutano, lakini mkutano pia una matokeo yake. Kwanza kabisa, unapoweka mkutano wa Injili center ama eneo lote la wazi, ni kitendo cha kutambulisha kanisa kwamba kanisa lipo, lakini Injili yako inawafikia wengi kwa wakati mmoja. Wengi wanakuja kwa wingi kumpokea Yesu, lakini mwitikio wao wa kuja kanisani ni kidogo. Lakini bado kuna watu wengine wanakuja baadaye, ila ni matokeo ya ule mkutano. Kwa haraka haraka unaweza ukisubiria siku ya mwisho mkutano unaangalia wangapi wamekuja kanisani kumpa Yesu maisha, unaweza kuona watatu wakakuvunja moyo. Lakini kuna watu wanakuja nyuma baada ya tukio, kuna watu wanasema mtu amekuja, hata hujaenda kumhubiri, mtu amekuja, matokeo ya kile alichokisikia kwenye mkutano. Kwa hiyo mkutano pia una matokeo yake mazuri. Hapo ndipo unaona kama kuna kazi pia inaendelea. Nini kinaendelea sasa baada ya mapambano hayo na kuwepo hapa? Je, nini kinaendelea sasa kutoka hapa tulipo na kuendelea? Unaonekana kuna msingi unaendelea hapa. Je, nini kinaendelea sasa mbele ya safari kwenye huduma ya mahali hapa? Kama nilivyotangulia kusema, hapa ili ni eneo letu la muda ambalo tumefadhiliwa na familia ya mchungaji. Tuna uwanja wa kanisa mpaka sasa hivi, lakini kidogo lafio kwa mbali kidogo kutoka hapa. Nafikiri hapa ni kama inaweza kuwa zaidi ya kilomita hapa kwenda pale mbele. Lakini jiografia ya uwanja mara ulipo, miundombinu haijawa mizuri kama barabara ya kufika huko mlimani. Kwa hiyo tukawaza nguvu ya kutumia kujenga pale ndio nguvu kubwa sana ambayo huenda tusifaniwe kupata kwa haraka. Lakini tukiangalia uhalisia wa jengo letu, ni jengo ambalo limetugharimu sana kulikarabati mara kwa mara. Tunaweka jamvi zinaliwa na mtu, tunakarabati tena, miti inaliwa na mtu, tunakarabati tena. Kwa hiyo tumetumia nguvu kubwa kukarabati jengo. Kitu ambacho kikatufanya tuone hapana, tuende kuendelea kukarabati kwa nguvu kubwa, tutengeneze jengo la muda lakini imara. Tukaamua tutengeneze tofali za block kama unavyoziona hapa, tofali za block. Tumetengeneza msingi kama unavyoona hapa. Lengo na makusudi tujenge jengo la matofali ya block. Ni la muda ambalo litakuwa imara, hatutalikarabati tena. Ndio malengo tulionayo. Tutakuwepo hapa mpaka pale tutakapoona miundombinu imeturuhusu na wakati umeturuhusu wa kuhamia kwenye eneo letu la kanisa. Plani yetu ni kwamba kule kwenye uwanja wa kanisa hatutamani kujenga jengo la muda. Tunatamani tujenge jengo la kudumu moja kwa moja. Kwamba tukijenga tumejenga. Hata kama utakuja kupanuliwa baadaye ni miaka mingi mbele. Tusijenge jengo la muda wakati tupo kwenye uwanja wetu. Hapa tulipo hatujafukuzwa. Tupo kwenye eneo ambalo tuna uwezo wa kufanya kazi bila kufukuzwa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tujenge tu hapa, maadamu hatujafukuzwa na tuna nafasi ya kufanya ibada. Tufanye ibada mpaka pale tutakaposimamisha jengo la kudumu kwenye uwanja wetu wa kanisa. Kwa hiyo tunahama hapa moja kwa moja, tunaingia kwenye jengo letu la kudumu. Sawa. Wakati ya kwanza huduma, kuna vitu vingi vya kuumiza, vya kuchosha tunakutana navyo. Kitakacho tufanya tuweze kuvuka hapo ni kumtegemea Mungu na kuwa na wavumilivu. Tukiwa na subira katika kazi ya Mungu, kesho yetu ni njema. Kwa hiyo kikubwa ni kumtegemea Mungu na kuwa na uvumilivu. Vitu hivi viwili vinasaidia sana kanisa kupiga hatua. Tukikosa uvumilivu, tunakimbia, tunaacha huduma. Na kuna ushuhuda wa makanisa kadhaa ambao wameshaanza hapa kijijini, wameanza kwa muda, wamekaa miezi miwili mitatu, hawapo tena, wamekimbia, wachungaji wamepotea, makanisa yamekufa hivyo. Hapa kijijini hapa tulipo. Kwa hiyo ile inaliko uvumilivu. Nataka kujua, najua itakuwa kuna nyakati ambapo uliwahi kupitia ukasema hii siwezi kubaki kwa namna hii. Ni changamoto gani ilitokea ukadhani kama hapa kweli nimejileta au Mungu amenileta? Asante sana mtumishi. Na maswali mazuri. Ni kweli kabisa katika huduma nimepitia wakati huu. Nimepitia wakati huu na mwanzoni ndio kama nilivyokusimulia, nilipoanza mwanzoni kuna yule askofu ambaye aliniomba, ile mchungaji aliniomba nije huko. Kwa lugha nyepesi, yeye ndio mchungaji mama kwa mimi kunileta hapa anifungue. Kwa mimi ni tawi la kwake. Kikawaida nilitazamia ama nitegemea sana kutokea kwake ni support
anitegemeze mpaka nifike mahala pa kujiweza. Lakini nimekuja 2015 mwezi wa 8, hata nauli ya kuja hapa tu mimi ilinipelea, ikabidi nitafute mtu mwingine aniongezee nauli ya kuja hapa. Nimefanya huduma, kodi ya nyumba changamoto, chakula changamoto, kila jambo ni gumu. Kwa hiyo ikafika mara mpaka nikawaza, sasa mbona maisha haya ulaji unakuwa ni shida. Tulidhoofika sana kiafya. Mimi na familia yangu tulidhoofika sana. Mke wangu alikona sana kabisa. Kiasi kwamba mpaka watu wengine wanatuhurumia. Nilifika mahali mimi mpaka mama mmoja alikuwa anafanya biashara kuuza mahindi. Akanifuata, sijaenda kwake, akanifuata, mama mchungaji, utaua watoto na njaa na kukopesha gunia la mahindi hili hapa. Baada ya mwezi unipe hela yangu. Akanipa, sikumuomba, akaja tu mwenyewe gunia la mahindi akatukopesha. Na mimi kidogo na shida, nikikwambia mwezi, nikikwambia kesho, na maanisha kesho. Waliposema baada ya mwezi unilipe, nikaona huu ni muujiza kupata gunia. Watoto wasife njaa. Tunatumia gunia linaelekea kuisha, sijapata hela kumlipa mtu. Nikamwambia mama, hapana. Naomba nitoke. Mimi ni artist, ni mchoraji. Nikamwambia naomba nitoke nikatafute hela. Nije nipate ya kulipa deni la watu. Nikaondoka nikaenda Kenya. Nimetafuta kazi, nimechora, nimepata fedha, nikamtuma malipa deni la watu. Akalipa, nikapata ile matumizi kidogo, nikarudi. Wakati narudi nikamwambia hapana, hapa sasa tuhame, tutakufa hapa, hatupati msaada, tuhame. Kwa hiyo nikamwambia sasa tunahamaje? Hata la kuhamisha mizigo hatuna, nikamwambia narudi tena Kenya kwa mara nyingine. Na lengo hili la wakati unaenda Kenya, naenda kutafuta kazi, nipate fedha ya kuhamisha mizigo. Nilienda Kenya ndugu yangu. Mungu alifunga milango. Sikupata kazi kabisa. Hakuna changamoto kubwa kama mimi ni mchungaji. Nina familia. Naona kabisa watoto wanakosa chakula, watoto wanadhoofika, mke anakosa mahitaji ya msingi, inaniumiza mno mpaka unawaza hivi imekaaje. Kwa hiyo hayo mazingira tulikutana nayo, na kwa kweli tulifanya mpaka tuanze kufikiria tumekuja tu. Na kama vile wasimestanguli sasa, mimi aliniomba askofu kuja kusema au labda tulikuwa mawazo askofu sio mawazo yangu. Hivi tu kama vijitokeza vinaweza vikakutisha tamaa kabisa. Atukuzwe Yesu, amekupigania mpaka hapo kufika hapo. Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia kwa kirefu namna ambavyo Mungu amefanikisha huduma hii kwa mtumishi wake Mchungaji Vincent. Tumejifunza vya kutosha, na mahali ulipo naamini umepata ushuhuda. Kwa upata cha kujifunza, Mungu akutie nguvu, na wewe popote kwa yote ambayo unapitia, usimwache Yesu. Pambana, endelea kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu alipokuweka atakuinua. Asante kwa muda wako ambao umekuwa pamoja nasi. Tumekuwa na wasaa mzuri wa kujifunza na kujua namna ambavyo Mungu anafanikisha watumishi wake katika kazi zake mahali. Ndio mchungaji, tumepata kusikia safari yako ya huduma ambavyo Mungu amekuwezesha kufika mahali hapa. Ikitokea mtu anatamani kusapoti kwa namna yoyote, anaweza kukupata kwa njia gani? Aidha kwenye mitandao ya kijamii au kwa namba ya simu. Basi ingekuwa ni vizuri ungeweza kusema unapatikana kwa njia zipi, na ikiwezekana utaje na namba, ili kama mtu akiguswa anaweza kusapoti huduma ya Mungu mahali hapa. Asante. Kama mtu ataweza kutupata, njia nyepesi ni njia ya mawasiliano ya simu. Mawasiliano ya simu kwa maana ya simu ya kawaida, WhatsApp, nina email yangu binafsi pia. Lakini pia TikTok, nina account pia TikTok. Kwa naweza kanipata. Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina lipi? Kwa TikTok ni Pastor Vincent Mwita. Na Facebook? Facebook pia ni Vincent Mwita. Namba za simu kama hautojali? Namba za simu ni 0685 21 24 95. 0685 21 24 95. Asante baba, na Mungu akubariki kwa muda wako, na Mungu aendelee kukupigania na kukuimarisha katika kuifanya kazi ya Bwana mahali hapa. Mungu akukumbuke wewe pamoja na familia. Amen. Asante sana, Mungu awabariki pia. Asante. Karibuni sana. Asante.